Alléluia. Wangapi wanatamani tuimbe tena? Wangapi wanatamani tuimbe tena? DJ, wimbo umeandikwa sitodhurika. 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 Ndio unapokwisha kujua kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu. Kwamba wewe umewekwa na Bwana ili uweze kuangaza kwa mataifa wengine. Lazima ujiamini kuwa wewe uko salama. The right of the Lord is on me. Exactly, I never be perish. He hold me. He is stand by me wherever I go and I be. I'm the winner today and tomorrow. Nikijikwa asita anguka. Yeye ni Bwana. Mama wima, mini mshindi, milele siku zote. Nikijikwa asitaanguka, yeye ni Bwana uniinua. Ameahidi, aniachi mimi. Hata vitisho vikisikika, kwake Bwana nasi mama wima. Mini mshindi, milele siku zote. You gotta meet, I must see.
zanifuata siku zote. Taa yake haizimiki siku zote niko naye. Fadhili zake hazichunguziki, zanifuata siku zote. Safi kabisa, ongeza makofi na vigelegele. Safi kabisa namna hiyo. Ah, mtumishi? Naam. Mtumishi? Naam, naam. Unajua kuna wakati wametumia ile lugha ya Kiingereza ile. Ya Kiingereza, lugha ya watu hiyo. Eh, lugha ya Kikristo ile. Yes. Sasa nikawa najiuliza, sasa kwa sisi ambaye tulikuwa tunasoma zile shule zetu, mwalimu akiwatawanyisha anawaambia kesho mje na kuni, uje na mfagio, uje na mwiba, uje na dumu la maji. Vingewezekana kweli? Labda nikahitaji, sababu kuna wenzangu na mimi huku najua ambao tumeshiriki. Wale wakuni, mfagio, miba hivi. Mungu awabariki sana. Ya, kuna maneno ambayo alikuwa anazungumza hapa. Labda niwatafsirie tu kwa sababu mimi kidogo nilihama shule. Yaani kuna maneno hapa alikuwa anazungumza hapa. Yaani acha dhambi, njoo kwa Yesu. Ndio anamaanisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Safi kabisa. Ah, ni usiku wa Rise and Shine. Rise and Shine. Tunaamini kabisa wote ambao tupo hapa, Mungu ametufanya tu rise lakini pia tu shine. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya hiyo. Safi kabisa. Ninafurahi sana ninapoona watu kwa natabasamu. Lakini kuna wengine unajua wamenuna, lakini katika ulimwengu wa roho wanakuwa na tabasamu moja zuri sana. Mungu awatunze na nyie watumishi. Mungu awabariki sana. Basi kwa wakati huu naomba nisimamishe praise team. Yaani kama unajijua kwamba unajua tu ku praise. Yaani unajua tu ku praise, ni nafasi yako. Hamjafika tu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kipindi mimi niko Sunday school, ukisikia praise team, yani unaruka mbele chapu kwa sababu ni nafasi ambayo huwa hairudi tena. Yani kama unajua tu ku praise, unajua kushika microphone, ukasifu, ruka mbele chapu. Afu kipindi hicho niombe mwenyekiti ujiandae kwa ajili ya utambulisho. Wana praise. Ah, mtumishi, unajua sisi kule kwetu tumezoea mpaka usomewe mstari wa Biblia kwamba Daudi alimsifu Mungu. Fulani alimwimbia Mungu, akabarikiwa. Sasa na hapo watumishi wanataka tuwasomee. Tuwasomee wapi watumishi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kupraise kwa dakika chache sana. Kipindi hicho niombe mwenyekiti. Mwenyekiti AFM utajiandaa kwa ajili ya utambulisho. Praise tutasifu kwa dakika chache sana sana. Kwa usikubali ikakupita. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wana praise ndio hawa. Hallelujah. Nafasi ya upendeleo hii. Hallelujah. Tia Yesu sijaona hapa mbele. Hallelujah. Mwalimu Nyerere sijaona hapa mbele. Basi, kwa utukufu wa Bwana. Walipo wawili watatu kwa utukufu wa Bwana, Mungu yupo katikati yao. Wana praise karibuni. Hallelujah, tusimame juu tumsifu Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Io, io Calvary. Io, io Calvary. Io, io Calvary. Io Calvary. Io, io Calvary. Io, io Calvary. Io, io Calvary. Io Calvary. Io, io, io. Tumchezee Mungu kwa shangwe. Piga makofi ya juu, mpigie Yesu makofi. Piga makofi juu. Hiyo mikono umepewa bure tu na hiyo pumzi yako leo. Piga makofi kwa Yesu. Hallelujah. Io, io Calvary. Io, io Calvary. Kwa ajili yetu mateso mengi Bwana alipata. Io, io Calvary. Io Calvary. Alipigwa Yesu kwa ajili yako.
Mateso mengi Bwana alipata. Iyo, iyo Calvary. Iyo Calvary. Mambie iyo ni Calvary. Iyo, iyo Calvary. Hey, iyo. Wahambanati. Hallelujah. Nione wanaompigia Yesu makofi hapa. Nione wanaomshangilia Yesu. Nione wanaotumaini la kufaulu mitihani yao wakipiga makofi kwa Bwana. Wahambanati. Oh wahambanati. Oh wahambanati. Siabonga. Wahambanati. Oh wahambanati. Oh, wahambanati, siya bonga, siya wahambanati. Wahambanati, hey. Oh, wahambanati, wewe. Oh, wahambanati, siya bonga, siya bonga. Yeah, tiba wahambanati, wahambanati, yeah. Oh, wahambanati, yeah, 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 yeah. Oh, wahambanati, yeah, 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 yeah. Siya bonga. Yeah. Twashukuru. Tembea nasi. Oh, tembea nasi. Oh, tembea nasi. Twashukuru. Bwana, tembea nasi. Tembea nasi. Yeah, yeah. Baba, twashukuru Yesu, yeah, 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 yeah. Twashukuru Simba, wa, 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 wa. Aya, aya, aya. Twashukuru, ah, twashukuru Yesu, twashukuru, twashukuru Simba, ya, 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 ya. Twashukuru Yesu, ya, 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 ya. Twashukuru. Watolo wakalamia, eh. Wasolo wa karamia, eh, wasolo wa karamia, siya bonga. Ah, wasolo wa karamia, oh, wasolo wa karamia, oh, wasolo wa karamia, siya bonga. Wanaume walioketi waimbe. Wasolo wa karamia, eh, wasolo wa karamia, eh, wasolo wa karamia, siya bonga, eh. Wasolo wa karamia. Ah. Yeah, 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 yeah. Yupo mwanaume mmoja tu aliyeketi kiti cha enzi. Siya bonga. Siya bonga Yesu. Yeah, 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 yeah. Siya bonga Yesu. Wo, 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 wo. Siya bonga. Ah, siya bonga Yesu. Siya bonga Yesu. Siya bonga yonyama Yesu. Yeah, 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 yeah. Siya bonga Yesu. Siya bonga Yesu. Siya bonga gonyama Yesu. Yeah, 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 yeah.
Twashukuru ba Twashukuru ye Twashukuru Simba wa Moja na imbaba Aya ya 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 Oh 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 Ah twashukuru Yesu Twashukuru Simba wa Yuda Aya ya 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 Oh twashukuru Yesu Ah twashukuru Twashukuru Simba Oh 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 Twashukuru Yesu Ye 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 Twashukuru Simba wa Yuda Twashukuru wewe Twashukuru Yesu Yeah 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 Twashukuru Hallelujah Amen Hallelujah mpigie Yesu makofi mshangilie Bwana Siku ya furahani leo Leo Wakati wa furahani sasa waliofurahi hapa sijaona watu waliofurahi ah hebu tabasamu usiku wa leo mwambie Mungu leo nina rise na kushine hallelujah ah siku ya furahi leo wakati wa kucheka ni sasa ndugu yangu ah utukufu wa Bwana unashuka nasema siku ya furahi leo Wakati wa kucheka ni sasa Ndugu yangu furahi Hata mimi na furahi Utukufu wa Bwana Arudia huyo hajakusikia Siku ya furaha ni leo Wakati wa furaha ni sasa Ndugu yangu furahi Hata mimi na furahi Utukufu wa Bwana Utukufu Ya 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 aliyepokea aliyepokea asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana utukufu utukufu apewa aliyepokea aliyepokea asifiwe Take it, Akipita
Sioni watu wanaompiga teke shetani hapa. Hebu changamka. Shetani akipita. Teke, teke, teke kule. Akipita. Teke, teke, teke. Sija kusikia drum ukimpiga shetani. Drum sija kusikia ukimpiga shetani. Shetani akipita. Teke, teke, teke kule. Akikatisha vibaya. Teke. Akipita tena. Teke. Yani hapa tuna imagine ndo anapita sasa hizi shetani hapa. Unamfanyaje? Moja, mbili, tatu. Shetani akipita. Akijifanya anakatisha. Haleluya. Mikono tuseme ni Bwana. Inua mikono tuseme ni Bwana. Ah, inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono tuseme ni Bwana. Ah, inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono tuseme ni Bwana. Ah, inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono. Ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Ah, inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Wote tuseme. Wote tuseme. Wote tuseme. Wote tuseme. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Kabisa ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Yes. Eh, hey, namna hiyo. Eh, hey, unaweza kumgeukea tu jirani yako ukamwambia ndio kwanza kumekucha. Amina. Eh, hey, unaweza kumgeuzea ukamtingisha tingisha ukagonga naye tano ukamwambia ndio kwanza kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa nafasi hii naomba nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya utambulisho na atazungumza machache kidogo. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wakati tunafungua alisema ile theme kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza, ondoka uangaze, lakini still bado kuna mtu bado hajaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu bado hajaondoka. Na mtu ambaye hajaondoka utamtambua kwa namna moja. Umekaa naye hapo hata ajifuti jasho kidogo. Yaani mimi hapa najifuta jasho limenitoka kweli kweli. Lakini ajifuti jasho, kakaa tu bado anashangaa shangaa. Mwambie jirani yako ondoka uangaze. Ondoka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa kutupa kibali cha kukutana katika mkesha huu, katika ibada hii. Nimepewa nafasi na muda mfupi tu na niwatambulishe ambao tupo nao. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pale mwanzoni tuliambiwa tutoke tumpe jirani mkono. Nadhani haina haja ya kutambulisha, si ndivyo? Situshafahamiana? Situshafahamiana? Wewe unayesema hapana ina maana haukutoka kwenda kumsalimia jirani yako na ndio maana hamjafahamiana bado. Ina maana wale ambao wamesalimiana tayari walikwisha kufahamiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitafanya utambulisho kwa sababu kuna watumishi wakati mda huo wa kutoka na kumsalimia jirani yako hawakuepo kabisa. Kwa hiyo nitafanya utambulisho kwa ajili ya wale ambao hawakuepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tungoja nifanye utambulisho kwa wote. Kuna mwingine ashaanza kukasirika. Sasa mimi nitamwita tu yule kaka, yule kutoka wapi sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu, tunayo matawi mbalimbali ambayo tuliyalika katika mkesha wetu. Nitakapokuwa nataja tawi, mtasimama na sisi wengine tutashangilia kwa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaanza na tawi la USCCF Paradigms. Popote mlipo msimame. Bwana Yesu asifiwe. Paradigms, naomba msimame tena. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele wote. Hawa ni USCCF Paradigms, wanatokea Kimara. Bwana Yesu asifiwe sana. Chuo cha afya. Lakini pia tunao watu kutoka mbali sana, wanatokea Bagamoyo, USCCF Maruko. Popote mlipo simama, tuwashangilie kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wakina nani wanafuata? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunao tawi la USCCF kutoka chuo cha St. Mimi hapa, St. David. Popote walipo wasimame, watupungie mikono. Hao ndio St. Mimi hapa jamani, usishangae. Nitasema kwa nini nasema ni St. Mimi hapa. Lakini pia tunao watumishi wa Mungu kutoka tawi la USCCF Mwalimu Nyerere. Popote mlipo msimame. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wanajiuliza sasa mwalimu, ya mwalimu Yesu mameni tena. Amina. Lakini pia tunao watumishi wa Mungu kutoka tawi la USCCF chuo cha uhasibu. Popote walipo naomba msimame. Makofi hayatoshi, tuongeze makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa neema ya Mungu pia tunao watumishi wa Mungu kutoka tawi la USCCF. Hawa ni walimu sasa. Duse, kokote walipo naomba msimame. Bwana Yesu asifiwe. Next ni wakina nani? Tunao watumishi wa Mungu kutoka chuo cha DIT, DITSSF. Popote mlipo tunaomba msimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa neema ya Mungu pia tumejumuika pamoja na wenzetu kutoka Kasfeta Tayomi IFM. Popote mlipo simameni, tupungie mikono. Bwana Yesu asifiwe. Si nimemaliza? Bado wakina nani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunao watumishi wa Mungu kutoka USCCF Mlimani. Kama wamefika, naomba wasimame. Naona bado wako njiani wanakuja pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunao watumishi wa Mungu ambao ndio wenyewe walengwa hasa wa usika wa mkesha wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunao USCCF IFM. Popote mlipo pungeni mikono. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Nitaendelea kutambulisha vikundi mbalimbali ambavyo viko pamoja na sisi ambavyo vitahudumu usiku huu, lakini pia tunao watumishi wa Mungu ambao watatuhudumia usiku huu leo. Nitaendelea kuwatambulisha, lakini kabla ya hapo ningependa niwatambulishe viongozi wa USSF mkoa. Popote pale walipo, naomba wasimame, wapite huku mbele watusalimie. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani USCF, nanitia hadi aibu. Naomba nirudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi fulani. Kwa jina ninaitwa Wema Dema. Ni makamu mwenyekiti USCF mkoa Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar. Lakini pia ni praise coordinator USCF TIA. Karibuni USCF. Nimesikia kuna kasfeta tayome. Karibuni sana USCF na mjisikie mko nyumbani. Tunawapenda. Lakini kabla sijamaliza, nimeleta salamu kutoka kwa makamu raisi. Alitamani sana kuwa pamoja nasi usiku wa leo, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake ameshindwa. Amenituma niwaletee Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitasoma. Ni jinsi gani, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja kwa upendo. Huko kwingine utaendelea. Mbarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Katika chuo cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza nasema ondoka uangaze. Sio uangaze tu, kwa kuwa nuru yako imekuja. Mwambie jirani yako nuru yako imekuja. Na napata shida sana tunapomsifu Mungu, kuna mtu hajaamua kumsifu Mungu. Lakini tambua kwamba unafanya kazi ni kwa sababu nuru yako imekuja, na uwezi ukafanya kazi kwa nuru ya mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utaangaza kwa sababu nuru yako imekuja, kwa position yako ulipo. Bwana asifiwe. Amen. Nisiwachoshe sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Lamek Shija, ni katibu wa USCF mkoa wa Dar es Salaam na Pwani na Zanzibar. Mmeisikia iko humo ndani. Kwa hiyo nawakaribisha sana mahali hapa, nawakaribisha sana. Lakini pia ni katibu wa USCF Duse. Karibuni sana USCF Duse. Na Mungu awabariki sana, na watakia pia ibada njema. Nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuwapongeze kwa makofi mengi wakiwa wanarudi viongozi wetu wa USCF mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Anderson Madimilo, ni mwenyekiti USCF mkoa wa Dar, Pwani na Zanzibar. Nadhani hapo tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bila kusahau, kuna tawi nilitaka nilisahau kidogo, aisee hapa. Walipokuja kujitambulisha viongozi wa mkoa nikalikumbuka. USCF Tumaini Tudalko, popote mlipo msimame mtupungie mkono. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia tunao watumishi wa Mungu ambao watahudumu usiku wa leo. Na nitakwenda kuwatambulisha, lakini kabla ya kuwatambulisha watumishi wa Mungu, tunao viongozi wa USCF IFM. Popote mlipo pale, hebu simameni huko mtupungie mikono. Kokote mlipo, katibu, makamu mwenyekiti, na wengine naona wako nje wanaendelea na utaratibu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijawatambulisha watumishi wa Mungu, tunao wenyeji wetu wa KKT Kijitonyama vijana. Popote mlipo simameni kwa umoja wenu mtupungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aisee, naona tena kama mepoa hivi. Tunao watumishi wa Mungu ambao watatuhudumia, tunao waimbaji, lakini pia tunaye mwalimu ambaye atatulisha neno la Mungu. Nitaanza kutambulisha waimbaji. Naomba nimtambulishe kwenu mtumishi wa Mungu Lugano Mwasongwe. Popote alipo asimame.
atupungie mikono. Lakini pia naomba nimtambulishe mtumishi wa Mungu dada Angel Magoti. Popote alipo simama utupungie mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni mtambulishe kwenu mtumishi wa Mungu Daktari Ipiana. Naomba atasimama na atatupungia mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa neema ya Mungu tunaye mtumishi wa Mungu ambaye atatulisha neno la Mungu. Amesafiri kilomita nyingi sana. Ni kilomita nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimkaribishe atatusalimia. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamtambulisha mtumishi wa Mungu, tunaye mwimbaji mwingine pia. Kaka Sanga popote pale alipo asimame pia atupungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mwalimu Samuel Mkumbo aweze kutusalimia na kisha tutaendelea na ratiba. Karibu sana. Sana. Bwana asifiwe. Naitwa Samuel Mkumbo au Baba Samuel. Nimeoa, nina mke mmoja, mwanamke. Na tuna mtoto mmoja. Huyo mtoto wetu mimi naitwa Samuel na yeye anaitwa Samuel. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2017 siku ya mwaka mpya. Kwa hiyo sasa hivi wameacha kuniita Samuel, wananiita Mkumbo ili yeye atumie jina Samuel. Lakini pekee katika kusimama huku nitazungumza baadaye, nichukue nafasi hii kuomba ruhusa na nafasi kwa ajili ya baba yetu mchungaji Lewis Hiza, baba yangu katika imani. Alinitumia message jioni, kama sio jioni, mida ya saa 9 alasiri. Ananiambia, "My son, na changamoto kuna hisi naweza nikashindwa kufika." Sasa mimi ilikuwa ndo mara ya kwanza kujua, sikujua ana changamoto gani. Sababu juzi tu nilimuona Facebook live akiwa pale kwenye mkutano wa injili Kawe. Kwa nikamuuliza una shida gani, akaniambia kwamba na changamoto tu ya afya, kifua kidogo na flu, kwa hiyo sitaweza kufika. Kwa nichukue nafasi hii kuomba ruhusa kwa ajili yake, na ametupa baraka, amesema ibada iendelee. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama alivyosema Mwalimu Samuel Mkumbo, Pastor Hiza ambaye ni mchungaji wetu wa mkoa, anasumbuliwa kiafya na nadhani tutaendelea kumwombea mpaka tunamaliza ibada hii, atakuwa mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwisho kabisa nilitaka nisahau kidogo, natambulisha huku nasahau kwa sababu sikuandika. Naamini wote ambao mmefika hapa najua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye mratibu wa maombi wa Ukwata USF 10 wa Ukwata Dana Pwani. Naomba usimame utupungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama kuna wana Ukwata ambao wameambatana naye, naomba pia wasimame popote walipo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi yangu nadhani nimekwisha hitimisha utambulisho. Kama kuna watu ambao nitakuwa nimewasahau, tutawatambulisha tunavyoendelea. Najua watumishi wa Mungu waimbaji katika vipengele vya kusema nina familia, nina nini, watasema wakiwa wanahudumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Mbarikiwe sana. Karibu MC. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na utambulisho. Mtumishi. Naam. Binafsi nimesafiri na familia. Mwenyewe naona leo tumetembelewa na watu wakubwa sana tena wazito. Hii ni neema ya Mungu. Basi kwa nafasi hii naomba niweze kutambulisha familia yangu, mke wangu pamoja na mtoto. Popote pale mlipo, tunaomba msimame msalimie wageni. Mke pamoja na mtoto tafadhali. Naona umekaa kule nyuma.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Najitahidi kujitabiria kwamba siku moja Bwana atatenda. Siku moja Bwana atatenda. Nitasimama mahali kama hapa. Nitatambulisha familia yangu kwa utukufu wa Bwana. Hebu piga makofi kwa ajili ya tendo hilo la kiimani kabisa. Safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi. Naam. Umesema kwamba tumetembelewa na watu watumishi wakubwa sana. Wakubwa. Wengine hatujapanga kuona lakini leo tumewaona. Leo tumewaona. Wakina Angel Magoti. Amin. Wapo leo. Safi kabisa. Samuel. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Angel Magoti. Safi kabisa. Lakini pia kuna mtumishi wa Mungu ambaye nitampandisha hapo madhabahuni si muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamkaribisha hapa, ningeomba kwanza tusimame kwa sababu kuna wingu ambalo liko mahali hapa. Mtumishi, kuna nguvu ya ajabu. Kuna nguvu ya ajabu. Usikubali ikakupita. Wote tusimame. Kwa nafasi naomba nimkaribishe Dr. Ipiana. Piga makofi na vigelegele kwake. Safi kabisa. Piga makofi na vigelegele anapopanda stejini. Ehe, safi kabisa. Ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi. Safi kabisa. Inapendeza sana mtumishi wa Mungu. Mtumishi. Hivi ukiniangalia mimi na Ipiana hapo, unagundua nini? Unagundua nini? Bwana atatenda. Hapo hakuna something Ipiana na mimi. Hakuna. Amina. Mtumishi wa Mungu karibu sana. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Naomba tukae kwanza. MC Samani, naomba nijue muda. Na wale wadada walikuwa wanaimba hapa mbele, wapigaji wa church, naweza kuomba msaada kwao. Mimi naitwa Ipiana Peter Kibona, ni daktari kwa taaluma, lakini Mungu amenipa neema ya kumfanyia nyimbo za ibada. Ibada manake muonyesha Mungu heshima na upendo wa hali ya juu. Ninatamani sana kujitambulisha kama daktari kwa sababu kuimba kwangu sio kwa sababu nimekimbilia baada ya kufeli, hasa napokuwa na wanafunzi, kwa sababu watu wengi wanafikiri ili Mungu aweze kuita aliko kuita mpaka ufeli unachosoma. Waendelea kukaza kusoma vizuri. Namshukuru Mungu kwa neema yake nilifika hata kuwa manager wa kampuni kubwa tu kwenye inchi, kwenye udaktari huo huo. Kwa hiyo unaweza kumtumikia Mungu wakati unafanya pia kitu ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo kwamba usiache kusoma, sababu tunahitaji watu kama nyie kwenye industry ya kumwabudu Mungu.
Soma Isaya 31, 40 mstari wa 31. Kuna prescription ambayo Nabii Isaya ameiandika kwamba katika process ya kumngoja Mungu uaga tunatiwa nguvu. Lakini mimi nikapata kwamba ukimngoja Mungu haukai kutulia, unakuwa unamwabudu unapomngoja. Unakuwa unamtafuta ili kupata kile kitu ambacho Mungu anakikusudia. Kuna wimbo ambao unaitwa Covenant Keeping God. I'll be waiting for you no matter what comes my way. Tutawimba huo. Nitapiga tu piano, mtanisaidia kidogo baadaye. Kwa hiyo unaimba hivi: I'll be waiting for you no matter what may come my way. You're my refuge, shelter of my life. I'll be waiting for you no matter what may come my way. You're my refuge, shelter of my life. I'll be waiting for you no matter what may come my way. You're my refuge, shelter of my life. Tunaweza kujaribisha tu. No matter what come my way. You're my refuge, shelter of my life. I'll be waiting for you. I'll be waiting for you no matter what may come my way. You're my refuge, shelter of my life. I'll be waiting for you. I'll be waiting for you no matter what may come my way. You're my refuge, shelter of my life. Nataka kanisa mwimbe. I'll be waiting for you no matter what may come my way. You're my refuge, shelter of my life. I'll be waiting. Come again. No matter what, you're my refuge, you're my shelter of my life. Yeah, wanafunzi wazuri sana. Next project ya ibada bidi mnifanyie backup. So nitaimba, alafu kwenye chorus nyinyi mtaingia kuimba hivyo, alafu kwa pamoja tutakuwa tunamngoja Mungu. Na tukimngoja Mungu kwa kumwimbia hivyo, anasema atatutia nguvu mpya. Tutatembea, tutachoka, wala hatutazimia. Hallelujah. A lot of disappointment, promises unfulfilled, but we wait, so we wait. 'Cause your covenant keeping God, yes you are, yes you are. Beginning and the end, your promises are sure, always, so we wait. Covenant keeping God, beginning and the end, yes you are. Your promises are sure, always, so we wait. I'll be waiting for you no matter what may come my way. You're my refuge, shelter of my life. I'll be waiting for you
No more overcome my way. You're my refuge, shelter of my life. I'll be waiting for you. No matter what may come my way, you're my refuge, shelter of my life. I'll be waiting for you. No matter what may come my way, you're my refuge, shelter of my life. Waiting for you, no matter what may come, you're my refuge, shelter of my life. Come again. I'll be waiting for you, no matter what may come my way, you're my refuge, shelter of my life. No matter what may come my way, you're my refuge. Joy in my heart, I'll be waiting for you. No matter what may come my way, my refuge, giving you the praise, I'll be waiting for you. No matter what may come my way, you're my refuge. I'll be waiting for you. No matter what may come my way, you're my refuge. Dakaso Korianda. Riandarebo sayandara mandara bobo. For you, Jesus. You're my refuge. Ha ha. You're my refuge. Hey. You're my refuge, Jesus. Yeah. I give you all of me. Give you all of me. Nakungojawewe. Kwenye uteka. Oh.
Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako. Soka sikaba. Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako. Naza kuimba. Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako. I want the church to sing. Hata hili litapita That's why we gather in this place for you. Come again. Hata hili litapita kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako. Tumekuja uweponi mwa Bwana, hatutamani kuondoka kama tulivyokuja. Hata hili litapita kama yale yalivyopita. Kuna mwingine anashindwa tu kwenda kwenye level nyingine ya masomo ya kwake kwa sababu ya supplementary. Hata hili litapita kama yale yalivyopita, kama yale yalivyopita. Kuna mwingine kwenye familia yao uaga wavuki tu certain level of education. Hata hili litapita kama yale Tahili litapita kama yale yalivyopita chini ya raboko rapo seke yende rapo raka ripo reke. Tahili litapita kama yale, kuna maji mengi lakini Bwana tumekuja kwako wewe. Unachotamani kipite, tangaza uweponi wa Bwana. Unachotamani kipite. Reko ropo sakaya rinderebo saka rinderebo siaka rande rando rapo rike rande sika ye. Bwana tumekuja kwako, tunakuitaje msalabani pako. Hatuna Mungu mwingine ila wewe. Wewe ndiwe rabuni yetu Bwana. Rikora pase rande sikeya rabo raka siye kaye sando repo rika se ye ka. Bwana, Rabasi
wewe ndiwe tumaini letu Bwana. Oh, araita kama yale yalivyo chini ya msalaba wa hakuna msaada. Wengine waliimba tu wimbo rimanda basoboko sheke yandabaye, fibroid zikaondoka kwenye matumbo ya kwa. Wengine ambao walikuwa na struggle na scholarship na elimu za kwa, waliimba tu wimbo wakapata scholarship, sasa hizo wanasoma urubani Marekani. Rikabasoya seke mantabako yesei. The same anointing is here. Upako ule ule ambao uliwasaidia hawa watu. Rimando robobo sheke. Uko mahali hapo unaweza kutufusha kwenda kwenye level nyingine. Rikasapo koyantai. Rimando robobo sie nerebo koria. Rikamandere bobo sayanda rabo. Rike sande rande rambo rande. Rike randa. Bwana, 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 moyo wangu hauwezi kukusifu ila sifa zangu Bwana ziku moyo say moyo hauwezi kukusifu kweli ile ila sifa zangu uwepo Zitoshi kamwe kukusifu say. Kukusifu kweli kwa mate kwa matendo yako hata ni hata nini elfu hazitoshi kweli kukusifu Bwana Umetenda umetenda weba umetenda tena umetenda Bwana umetenda tena umetenda tena umetenda oh hallelujah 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 Hallelujah. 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 Amen.
sikubali, sikubali sifa hizi. Nyimbo hizi zote ziko kwenye YouTube. Leo tume release ile nyimbo ambayo tumeanza nayo. Kwa hiyo unaweza kwenda ukaenjoy ibada huko. Mungu awabariki. Asante sana USCF kwa nafasi. Mungu awabariki sana na I really appreciate. Barikiwe sana teacher. Amina. Usiondoke kwanza. Yaani wimbo wa moyo wangu uwezi uwagaunogi mpaka kipengele kile amefanya. Yaani kile amefanya kile. Eh. Hey. Na ile step uliokuwa unamfundisha mke wako kucheza ile. Hey. Facebook eh. Eh. Eh, ebu njoo. Eh. Yeah. Aifanye kidogo tu kwanza. Mimi sio mchezaji. Ila niliona anamfundisha mke wake kwenye Facebook kucheza ile step. Cheza kwenye da? Yes, sijui inaitwaje. kwa hiyo dakika moja tu alafu amefanya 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 tena amefanya amefanya tena Mancho ni kwa namfundisha hii step mwenye sijui. 1 2 here we go. Hallelujah. Bona mchezi mnashangaa. Amefanya kwa amefanya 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 yena amefanya amefanya Jamani basi barikiwe tuketi kidogo. Tuna changamoto mbili usiku wa leo kwa sababu kwanza ni Ijumaa, wengine mlikuwa kwenye vipindi kutwa nzima. Uwezekano wa kusinzia ni mkubwa. Changamoto ya pili ni kwa sababu chochote utakachokifanya kinaweza kikaonekana saa yoyote. Hizi ni changamoto mbili ambazo sio nzuri kwa ajili ya siku ya leo. Sasa sijui tufanyeje. Kwa inakuhitaji gharama sana kuweza kukubali kama macho. Na tuna changamoto ya vijana wengi siku hizi kushindwa mikesha. Sio kama wazee wa zamani. Sisi zamani tulipozaliwa miaka ile tulikuwa naita 1900. Kwa hiyo mikesha ilikuwa kitu cha kawaida. Sasa wengi siku hizi sio wazuri sana kwenye mikesha. Gani? Naweza mkesha vizuri. Sasa utakuwa unamsaidia jirani yako. Unajua Biblia inasema tuchukuliane mizigo. Chukulia wenzako mzigo wa aibu. Na unajua duniani kuna aina za kusinzia. Kuna wale ambao wakisinzia ukimwamsha anaamka kistaarabu. Kuna mmoja tulienda mahali tukawa hasa tunako kwenye seminar, kwa hiyo wenyeji wakatualika kwa ajili ya chakula jioni, tukasema tufanye na maombi. Yeye akaenda akapiga magoti karibu na kochi. Wakati anaomba kumbe akapitiwa. Kwa tumeomba tukaimba na nyimbo za kuabudu, jamaa bado yuko pale. Ikabidi mtumishi mmoja aende kwa hekima akamguse kidogo. Sasa yule alikuwa na uwezo mzuri. Alivyoshtuka kusifumbua macho akasema asante Yesu, asante Yesu. Alafu akaamka. Sasa kuna wale ambao ukiwaamsha akamwambia sasa hiyo itakuwa shida. Kwa Mungu akutie nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naitwa Mkumbo. Nimaliza chuo kikuu miaka 6 iliyopita. Japokuwa naonekana bado mdogo sana. Yeah. Si ni first year mimi.
Lakini nimemaliza miaka sita iliyopita UD pale. Na pale ndo nilipopatia mke. Hapo hapo. Yeah, pale nilipatia mke pale. Na kiwango nilitamani kuja